Bimwe biri nyuma y'amadomo ya junior secondary schools kwa mbiri ya kiamagia kurungamira chiari nikyo National Parent Association ukurukira mu karere gite wa Kio David Obuhatsa baritariri atenegete na mbere kwa mukira mateta kuma kiria chiari barabakuga ati kinyanyuma ya dirikare gutumire ati nene kanirite ngirie 15 kurungamira omurito skuru imwe nichiedhiritwe ikiuria chiari barembeche imwe gyotate na watho kiamagiki kiongerete kuga ati kinya kuri na nambe nene ya nabari michi nuntu bakwaga mbeche yu bagwitwa ni arimu anene baskuru Anthony Kavenya nante tonkuruke. Yumia bile tu nyume ya madhomo ma junior secondary schools kwa mbili ya kiama ya kulonga mira jiari. Takio National Parents Association gwe tukira mwikari yetu wa kio David Obuhatsa. Nikile idhite tini kidhite na mbele kwa mukira mateta kuma kia jiari. Balaba kwele idhia ati ono nyume ya dirikali kwele idhia tini nenka nitengiri 15. Jia kulonga milo mulutua. Sukuru mwene idhite na mbele kulia jiari bale embesa imwe. Kinyume na watho kiama giki nikiongerete kuuga kwina namba nene ana balabali mijie ni kuaga mbesa ino bagutu ni anile baskuru hii zakila inasema vizuri sana kwamba hakuna yeyote mwalimu wa shule yote iwe ya msingi iwe ya shule ya upili public school ambaye anaruhusiwa kutengeneza fee structure ingine kando na ile ambayo ministry imetoa na ile ambayo waziri wa elimu ametangaza. Kwa hivyo kufikia saa hizi wao wazazi ambao wanalia, nimepokea simu kutoka Machakos sasa hii huko Mbooni. Jana pia nimepokea simu nyingine kutoka the same place Mbooni tena. Kuna mwanafunzi ambaye anasema kwamba alikuwa anakana apeleke secondary school wakati shule zilifunguliwa, paka saa hizi hawezi kwenda. Mzazi anaogopa akienda pale hajui principal atamuongelesha namna gani. Kwa hivyo si mtoto mmoja, watoto wako nyumbani wengi ambao angali wamefungiwa nyumbani kwa sababu wazazi wameogopa kwenda kwa mashule, watapata nini? Labda ile reception haitakuwa mzuri sana. Ngwata nirene ya kulonga mila jiari nere itite kulinga na hali mbomo ya motole dha ino muno muno kia jiari ne ati ya nene muno ya limo banene basukuru kuingira rutoba mweba tikendere idi madhomo na kethora kuinadhina noeku ya weti di na mbele basukuru ino anene baba basukuru benaki ya kudikiri waziri wa kidhomo na kulombote dio. Tungelipenda kama kuna principals na head teachers ambao wanapitia katika hizi changamoto wakona nafasi ya kutosha hata kukuja kwa ofisi ya wizara ya elimu Nairobi wazungumuze na waziri wa elimu wamwelezee mimi kama principal wa shule fulani fulani hii ndio shida niko nayo. Wakonaweza kuchukua simu wapige simu kwa peers wamwelezee kuliko kuchukua mamlaka katika mikono yao, waambie wazazi waende nyumbani walete pesa walipe zile pesa za kuja kuwaka moto nyuma yao baadaye wakati utaambiwa wafanye accounting na explain hizi pesa walikuwa wanachukua kutoka kwa wazazi. Kwa nini? Kwa sababu sheria haikubali. Kwa hivyo sasa hizi wazazi hawana pesa na tunawatetea kama chama cha wazazi na tunazungumza na sheria imetokea kwamba wamekubaliwa wapeleke watoto kwa shule na wafanye malipo ya polepole. Hiyo serikali imekubali. Kuna principals wengi, 3/4 of the principals wamechukua hii mwito na wamekubali wazazi wamepeleka wanafunzi kwa shule, isipokuwa ni wachache tu, wachache wachache kabisa ambao bado wanataka wenyewe wajitajilishe kupitia milango ya nyuma ili kuchukua pesa kwa wazazi, na nimesema siku zao zitapatikana. Mweno ogungu watanireno ni nyiriti kutimu wana na uwe kodha ino abatele kuingirwa atika adhome ni kuidhirojo neu mulonga mwadhiri kale. Nyuma ya mateta mama majiari kukinjera ministra kidhomo ministra eno rugo tokira mwandiki monene Belio Kipsang nilutete wadho na kuli ya tongoleba madhomo elebo kire regiono kaunti na sub kaunti korodha ndionga kirema sukuru kienda kumenyane sukuru jieko ikuendele ide mutugojo. Amesema vizuri kwamba ameinstruct all my county sub county directors wote wafanye upelelezi kujua ni shule gani ambayo wazazi wanalipishwa extra levies, na unajua ni sheria ya serikali na itafanyika. Na kwa hivyo wakuu wa mashule wajionye mapema kabla hiyo iwafikie. Hii sakila iko katika public, wazazi wako nayo, serikali iko nayo, najua wakuu wa mashule wameona hii sakila na nawatetea mapema. Nasema kwamba kabla wafikiwe wakubali kwamba watoto wote ambao wako nyumbani kwa sababu ya school fees, viato, uniform nini, hawa watoto wote waingie kwa shule. Kuuma mji mnene Nairobi, Mbita Anthony, Rangi.
wakathenya.